Somo la 90 ni kupiga B7 chord. Hapa ni na kidole hiki cha 4 ipo kwenye chumba cha kwanza uzi wa 4. Kidole hiki cha katikati kiko chumba cha pili uzi wa 5 na kidole cha pete kipo chumba cha pili uzi wa 3. Napiga hizo nota 3 nilizoshika. Napiga uzi wa 5, wa 4 na wa 3. Hapa hii kodi unaweza kuongezea hata hiyo iliyo open, ina maana B, kwa sababu ni B hiyo hiyo. Alafu unaweza kuongeza pia kidole kidogo kwenye chumba cha pili uzi wa kwanza, bado itaitwa B7. Kwa hiyo ndio B7.